Hello! Now today we are doing advanced Swahili conjunctions. Ingawa, angalau, hata hivyo, kwa mfano. So yeah, those ones. I give you questions, you pick answers, okay? Good thing we have multiple choices, but there is no translation, okay? Dash nampenda nitaondoka. Dash nampenda nitaondoka. Dash sijashiba nimetosheka. Dash sijashiba nimetosheka. Hata kama sijashiba. Hata kama ni mbaya, dash ana sura nzuri. Hata kama ni mbaya, dash ana sura nzuri. Hata kama ni mbaya, angalau ana sura nzuri. Angalau. Sitaweza kuja kesho. Dash leo jioni. Sitaweza kuja kesho. Dash leo jioni. Sitaweza kuja kesho. Labda leo jioni. Dash timu yetu imeshinda. Dash timu yetu imeshinda. Hatimaye timu yetu imeshinda. Asante sana kwa kutazama hii video na kuyajibu maswali. Chochote ambacho umepata, jaribu kukitumia ili kujiongeza maarifa. Uo umepata moja, mbili, tatu, nne au umepata zote. Jaribu kujiendeleza kimaarifa. Tuonane tena siku nyingine. Kwa heri!